Maombi yetu ya leo yanaongozwa na ujumbe ambao kichwa chake kinasema hakikisha unanena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Napenda nizungumzie jambo hili kwa sababu ni la muhimu sana pia kwetu kulifahamu. Labda nianze kwa kukujulisha tu kwamba kuna aina mbalimbali za lugha. Ya kwanza tunaifahamu ni lugha za kibinadamu. Ukisoma Korinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Neno la Mungu hapa linatuonyesha kwamba unaweza ukanena ukazungumza lugha za kibinadamu na hata za malaika, lakini ukawa huna upendo. Kwa hiyo kuna lugha za kibinadamu ambazo tunafahamu wengi wetu kwamba tangu tuzaliwe tumefundishwa, zingine za makabila, zingine tumesomea shuleni na vioni. Hizi ni lugha ambazo kimsingi zilivurugika wakati ule wa Babeli, tukawa na lugha za aina mbalimbali ambazo zilitokana na watu walipotaka kumwasi Mungu, zikatokea lugha nyingi. Katika Mwanzo 11 mstari wa 9 anasema, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Kwa tunaona lugha zikatokea nyingi, lakini hazikutokea kwa namna nzuri. Ni pale watu walipotaka kuungana na kufanya jambo ambalo halikubaliki mbele za Mungu, na ndipo ikatokea lugha hizo. Kwa hiyo ziko lugha za kibinadamu ambazo tunazitumia kwa mambo ya kibinadamu, na wote tunafahamu hilo. Lakini kuna lugha za mapepo. Ukisoma Luka 4 mstari wa 3, Biblia anasema, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Lugha hizi za mapepo au lugha za shetani pia zipo, na hizi tunazisikia pia kila wakati. Kazi yetu ni kupambanua tu na kufahamu kwamba hizi ni ya shetani, sipaswi kuifuata. Lakini usiwe kafikiri unaweza kuwa mtu wa Mungu kwa kiwango ambacho husikii sauti ya shetani. Maana kama Bwana Yesu alipelekwa na Roho jangwani au nyikani kule kuomba, akawa kule kwa siku 40 na shetani aliendelea kusema naye, basi hata wewe kuna wakati shetani anazungumza na wewe. Na anapozungumza na wewe, unapaswa tu kuelewa ni shetani na mjibu kwa namna gani asinidanganye. Maana hata Yesu hakumkemea tu kwamba ondoka hapo, bali alimjibu kuhakikisha kwamba anamuelewa Mungu wake au anaelewa anachokifanya. Kwa hiyo kuna lugha za mapepo, lakini pia kuna lugha ya Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 14:39 anasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Hii ni lugha ya Roho Mtakatifu ambayo watu wanapewa, ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ambayo huwezi kuielewa katika mtazamo wa kawaida wa kibinadamu, kwa sababu ni lugha ya Roho Mtakatifu. Na hapa anasema takeni sana kuhutubu. Mnapokuwa mbele za watu, takeni kuhutubu. Hapa sio kuhubiri, hapa ni kutoa unabii. Hapa alikuwa anazungumzia masuala pia ya rohoni, kwamba nafuu kutoa unabii ambao maneno yanasikika kwa lugha za watu walioko hapo, kuliko kunena kwa lugha ambayo unazungumza na Mungu wako. Lakini hakuwa na maana kwamba sio muhimu. Ila alichokuwa anazungumza tu ni kwamba unapokuwa unatumika mbele za watu, ni vizuri wasikie maneno unayoyasema zaidi kuliko maneno ambayo hawayaelewi. Kwa hiyo iko lugha ya Roho Mtakatifu. Lakini kuna nyingine inaitwa aina za lugha. Hii ni karama maalum katika karama za Roho Mtakatifu mojawapo, ambayo wengi wanaichanganya sana na kunena kwa lugha. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 12:10, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Sasa hii nayo ni karama maalumu ambayo inahusika na masuala yanayoendana na kunena kwa lugha, lakini hii sio kunena kwa lugha mtu anayeongea na Mungu, bali ni ujumbe ambao unaletwa kwenye kanisa kwa njia ya lugha. Sasa hii ni ujumbe ambao uko kama mtu anavyotoa unabii, huyu naye anatoa unabii kwa lugha, na ukitoa ujumbe ule kwa lugha unahitajika apatikane mtu wa kutafsiri, kwa sababu ule ni ujumbe kwa kanisa ambao Mungu anauleta kwa lugha. Kuna wakati Mungu anafanya hivi kwa sababu anataka wafiche watu fulani wasijue, waambie wengine wasijue, au ana kusudi maalum tu la kujidhihirisha kwa namna hiyo ili kusaidia. Na ndivyo hicho kilichotokea kipindi kile Roho Mungu aliposhuka siku ile, watu wakiwa wa lugha mbalimbali kule Yerusalemu. Roho Mungu alishuka na kuwawezesha kusema kwa lugha zao. Ile uwezo wa kufanya vile ulikuwa sio tu kunena kwa lugha, bali kwa ni karama maalumu, ili kila mtu apate ujumbe, arudi akiwa amepokea ujumbe maalumu. Lakini kuna lugha nyingine naita lugha ya mazoea. Lugha ya mazoea tunapata katika Wathesalonike wa kwanza 5:19, anasema msimzimishe roho. Kuna uwezekano wa mtu kumzimisha Roho Mtakatifu. Kuna uwezekano wa mtu kwamba Roho Mungu amehama, lakini bado anaendelea na lugha. Mimi naweza kuzungumza lugha ya kabila langu, lakini naweza kafika kipindi kabila langu wakaniamua wakaamua nifukuze. Kwa mfano, hata wangenifukuza, hataweza kuiondoa hii lugha, nitakuwa sina kibali kwao, lakini lugha nitakuwa bado ninayo. Ndio maana hata shetani ingawa amefukuzwa, bado lugha yake anaendelea nayo, bado vipawa vyake anaendelea navyo kwa utukufu wake mwenyewe. Alichonyang'anywa ni utukufu wa Mungu. Kwa ni muhimu sana kulielewa hili. Kwa hiyo ziko
lugha za mazoea ambazo wengi sasa utaona kwamba kwa vile hawajamruhusu Roho wa Mungu anene mara kwa mara mbele za Mungu, wanajikuta kwamba ile lugha haikui kama ilivyo mtoto mdogo, kama karama yote inavyokuwa na karama za Roho Mtakatifu pia zinakuwa. Kwa hiyo kuna watu hawana maneno mengi ya kunena, wananena yale yale kila wakati, na wengine yamewaishia kabisa, hata ukiomba kila wanachokiombea wanatamka lugha hiyo hiyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu hawa wamefika mahali ambako hawajaweza kuchochea huduma ile ili kuweza kuwa na maneno zaidi ya kuomba katika lugha, kwa sababu wakati mwingine watu hawajelewa umuhimu pia wa karama hizi au vipawa hivi au uwezo wa Roho Mtakatifu. Labda nifafanue kidogo kuhusu kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, kwanza kabisa tufahamu kwamba kunena kwa lugha ni moja ya ishara za waaminio. Marko 16 mstari wa 17 hadi 18 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kwanza kabisa tutambue kwamba hii ni ishara kwamba unamwamini Mungu. Hii ni ishara ya waaminio. Sisi tuna viwango vyetu na vipimo vyetu katika makanisa na katika ibada zetu, kwamba mtu ambaye ni muumini mzuri ni anayehudhuria ibada, anayefanya mambo fulani fulani. Lakini ukweli ni kwamba mbele za Mungu, mtu ambaye ni mwaminio, ziliwekwa ishara katika Biblia kwamba, sisemi lazima pengine zote, lakini angalau mojawapo. Kama sio kutoa pepo, basi unene kwa lugha mpya, au ushike nyoka, hata ukinywa kitu cha kufisha kisikudhuru. Sina maana utafute nyoka uwashike, lakini kwamba kuna mazingira yanayoonekana ya neema ya Mungu, ya uwezesho wa Mungu katika mambo magumu yasiyowezekana kibinadamu, ambao Mungu anakusaidia. Kwa hiyo hii ni ishara, na kama ni ishara si vizuri tukaipuuza, kwa sababu ni vizuri kuwa na ishara za kimbingu katika maisha yako. Usitegemee ishara hizi za kawaida za kuonekana mwaminifu mbele za watu, wakati Biblia imetuwekea wazi kwamba ishara kuonyesha watu wanaamini ni ipi. Na inawezekana ukamwona mtu mwingine ana tabia mbaya ingawa ana ishara hizo, lakini yule alikuhusu. Mwachie Mungu mwenyewe ambaye atahukumu watu. Ni sawa na wewe unaposhitakiwa kwa kesi fulani, huwezi kuanzisha nyingine ukasema kwanza huyu naye alinifanyia hivi. Wewe unapaswa kufuata lile la kwako, hata kama huyo naye atakamatwa ni kwa namna nyingine. Wewe wajibika na makosa yako. Kwa ndivyo ilivyo katika maisha yetu pia, kwamba huna haja ya kuangalia watu wengine, wewe shughulikia ya kwako. Lakini pia jambo la pili ni kwamba mtu anayenena kwa lugha anaongea na Mungu, haongei na watu. Wakorintho wa kwanza 14:2 anasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa napenda pia ufahamu kwamba mtu anayenena kwa lugha hasemi na watu. Sio ujumbe kwa ajili ya kanisa au kwa ajili yako. Anasema na Mungu. Kwa hakuna sababu ya wewe kutaka usikie anasema nini. Wako watu wanahukumu watu kwa hilo, lakini ukweli ni kwamba kama mimi naongea na mtu wa kabila moja na mimi, tunashirikishana mambo yetu, si lazima na wewe usikie, maana hayakuhusu, wala uweze kukasirika, kwa sababu hatuzungumzi na wewe. Kwa kama mtu Mungu anamzungumza na Mungu na Mungu amemuelewa, hakuna sababu yoyote ya wewe kuona kwamba na wewe uelewe anachokisema wakati anazungumza mambo ya siri. Biblia inasema anayenena kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. Alafu ananena mambo ya siri katika roho yake. Hayo mambo hayako kwenye mwili wake, yako kwenye roho yake. Ni kwa kunena kwa lugha tu ndipo unaweza ukasema mambo yaliyo katika roho yako. Hayo mambo huwezi kuyaomba kwa Kiswahili wala kwa lugha yako. Wewe utaomba yale ya mwilini tu unayoyajua, ndio unaweza kuomba kwa lugha yako ya kawaida. Lakini vile vile jambo la tatu, kunena kwa lugha ni maombi ya rohoni na sio mwilini. Wakorintho wa kwanza 14:14, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Kwa hiyo faida ya kunena kwa lugha ni kwamba akili zako haziwe na matunda. Unapoomba katika akili, inabidi utafute vocabulary, maneno ya kujieleza kulingana na mambo na wakati mwingine unayakosa. Lakini unaponena kwa lugha unazungumza mambo ambayo ni ya roho yako, unaomba katika roho, hutumia akili. Una haja ya kufikiri sana kwamba, na ndio maana kwa kunena kwa lugha unakuwa na maneno mengi zaidi ya kutosha mbele za Mungu ya kujieleza. Lakini mara nyingi wewe kwa Kiswahili au kwa lugha yako ukiishiwa, unafika mahali una cha kusema, inabidi tu ulie. Lakini mara nyingi katika kunena kwa lugha unapata maneno mengi ambayo yanagusa moja kwa moja kwa Mungu, na ndio maana Mungu akaamua tupe lugha hiyo ili tuwezeshe kujieleza vizuri zaidi, kusemezana na yeye, kuliko lugha hizi ambazo zimetokana na Babeli, tusizitumie hizo kila wakati. Lakini jambo jingine ni kwamba ukinena kwa lugha unamshukuru Mungu vyema. Wakorintho wa kwanza 14:17 anasema, maana ni kweli wewe washukuru vyema, bali yule mwingine hajengwi. Maana yake alikuwa anajaribu kuwasaidia watu kwamba unapokuwa unanena kwa lugha, mtu mwingine hanufaiki na kunena kwako kwa lugha. Kwa hiyo unapokuwa mko kwenye makusanyiko ambayo sio kwamba mko kwenye maombi,
umeambiwa pengine mtu mmoja aombe, una sababu ya kuomba katika lugha. Kwa sababu ukiomba katika lugha watasemaje amina, wakati walikuambia usimamisha wewe ili uombe. Labda roho tu mwenyewe kama kapenda kuchukua nafasi hiyo kukujaza nguvu. Lakini ukweli ni kwamba unapoomba, kama mnaomba kwa pamoja sawa, au unaomba peke yako, hapo unaweza ukaomba vizuri katika roho. Sasa Biblia inasema kwamba mtu anayenena kwa lugha anashukuru vyema. Kwa nini? Unawezekana umetembea kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine, na huko una tatizo lolote njiani, na ukashangaa Roho Mtakatifu yeye akinena kwa nguvu sana kwa kuomba, kwamba kulikuwa kuna hatari njiani ambayo Mungu alikuepusha nayo. Lakini ingekuwa sio kunena kwa lugha, usingeomba, kwa sababu hujui kilichotokea. Ni mpaka uone ajali inataka kutokea, ni mpaka uone kimwili tu. Kwa hiyo ukitaka ushukuru vyema, unaweza kushukuru vizuri zaidi kwa kunena kwa lugha. Lakini pia jambo jingine ni kwamba kunena kwa lugha ni muhimu kibinafsi na sio kwa wengine. Nataka tu kulisisitiza hili zaidi. Wakorintho wa kwanza 14, 18 na 19, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Mtumishi wa Mungu Paulo hapa anatuambia kitu cha msingi sana, kwamba kunena kwa lugha si kwa muhimu sana kwa watu ambao hawaelewi maana yake. Ni vizuri kama Roho wa Mungu mwenyewe atashuka hivyo, lakini ni vizuri zaidi kuhakikisha kwamba watu wao wanaelewa maana ya kunena kwa lugha, si kama maonyesho fulani. Lakini kama mnaomba pamoja, mnaomba kwa pamoja na Roho wa Mungu anakuongoza, una uhuru huo kwa watu wanaoelewa maana yake pia ni nini. Kwa hiyo anasema mimi namshukuru Mungu kwamba nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Pengine wewe ni shabiki mzuri unayemtambua vizuri mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye aliandika sehemu kubwa ya Agano Jipya, lakini nataka nikuambie kwamba hakupinga kunena kwa lugha. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema katika Korinto, yeye ananena kwa lugha kuliko wote. Ila akiwa kwenye kanisa anajitahidi kwamba asinene kwa lugha, awape ujumbe watakao usikia na kuelewa. Sasa na wewe pia ni muhimu kulielewa hili, kwamba hata kama katika kanisa hatuwatu waneni kwa lugha, basi nena nyumbani kwako, pata muda wa kutosha. Na wewe uliyejaliwa uwezo huu, napenda kukuambia kwamba tambua leo kwamba kunena kwa lugha ni kwa muhimu sana katika kujijenga katika roho yako. Hakuna ulazima wa kuendelea kuomba kwa Kiswahili ukiwa peke yako. Kama umejaliwa hali hiyo, hebu omba, nena na kumlilia Mungu kwa na kumuomba katika lugha, utaweza kujengwa zaidi. Lakini wengi sana wameacha hiyo, wananena kwa lugha wakienda kanisani, hawatumii, hawajui muhimu wa jambo hili. Lakini kunena kwa lugha, Paulo anasema ananena kwa lugha kuliko watu wote wa Korinto. Lakini akiwa na watu na katika huduma, yuko tayari anene mambo machache yanayoeleweka, yanayosikika kwa lugha za watu walioko pale, ili kuwajenga. Alikuwa tu anataka kuwafundisha watu kwamba watumieje vipawa hivi. Na napenda sana uyaelewa. Yako mengi ya kujifunza, lakini kwa leo nimependa kukupa hayo machache. Sasa napenda kukuongoza maombi haya. Sema, ee Mungu, naomba unipe roho ya kujifunza, ili nisibeze utendaji wa roho wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba neema yako kwa kila ambaye amesikia ujumbe huu. Wako ambao wamejaliwa kunena kwa lugha na wako ambao hawajajaliwa. Lakini Mungu, hatuna sababu yote ya kubeza utendaji wako na karama za Roho Mtakatifu ambazo uliruhusu na ulisema utatupatia. Na ukasema kipindi cha Yoeli kwamba hazitakuwa za watu wachache tu, bali watu wote watamwagiwa roho wako. Na roho aliposhuka watu walijaliwa kunena kwa lugha, na baada ya pale tuliona watu wakiendelea kunena kwa lugha na kutabiri. Na kusii Mungu kamsaidie mtu huyu ambaye anaweza akajikuta akaingia dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu kwa kupinga kunena kwa lugha kwa sababu tu hajapewa. Lakini ukweli ni kwamba iwe mtu amepewa hajapewa, ni vizuri kukubaliana na Mungu kwamba anatenda kazi, na wala sina sababu, hakuna sababu yoyote ya mtu yoyote kuchanganya kunena kwa lugha na tabia. Tabia hizo Mungu atashughulika nazo, ile jambo jingine. Lakini umuhimu wake bado uko pale pale, kwamba Mungu, hii ni lugha aliyoileta ambayo lazima tuithamini na tuiheshimu. Saidie Bwana Yesu, ili na yeye aweze kupokea kipawa hiki ikiwa na shauku hii, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Mungu, naomba uniwezeshe kuchochea uwezo ulionipa, ili ninufaike na utendaji wa roho ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu, kuna ndugu huyu ambaye umemjalia uwezo wa kunena kwa lugha, lakini hajajua jinsi ya kutumia kunena kwake kwa lugha kwa manufaa yake kiroho, lakini pia bila kuwakwaza watu wengine. Naomba neema yako Bwana ikawe juu yake, kumsaidie atambue kabisa kwamba hiki ni kitu cha kumsaidia yeye kujengwa kiroho, na sio kitu tu cha kujionyesha kwa watu, wala sio kitu cha kuwadharau watu wengine. Na kusii Mungu kumsaidie kuelewa ya kwamba ana mengi ambayo anaweza akajifunza zaidi, kama atamruhusu Roho Mtakatifu anene ndani yake. Akipata nafasi ya kutosha atajifunza mengi, maana ana muda mrefu ambayo mpaka sasa ananena kwa mazoea tu. Ananena kwa mazoea na maneno ni yale yale, hana maneno mapya yoyote. Jambo ambalo linasababisha kushindwa kuelewa kama vile kweli majibu yatapatikana. Kwa sababu anapoombea kanisa ananena maneno hayo hayo, akiombea watumishi wa Mungu, akiombea taifa ananena maneno hayo hayo kila siku.
Kwa huyu mtu ameishiwa maneno, naomba Roho Mtakatifu umuishe upya, asiendelee kunena maneno ya mazoea, bali aweze kupata maneno mapya yanayoendana na mahitaji yaliyoko mbele yake, ili aweze kupokea kutoka kwako. Neema yako ikamfunike na nguvu zako katika jina la Yesu. Amen.